Jitambue badilika, acha mazoea. Ukitaka fanya jambo, tazama mwisho wake. Mtume kasema ye, jitambue badilika, acha mazoea. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika viwanja vya Madrasat An-Amari hapa Mbagara Sabasaba. Leo ni siku ambayo Madrasat An-Amari wanaendeleza lili jambo lao ambalo wameliandaa katika mwaka huu wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi hichi cha mfungo sita ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alizaliwa. Leo kuna zoezi kubwa la utoaji wa damu katika mji huu, na watu wengi wamekuja kutoa damu. Hivyo mimi na wewe tuungane katika kuangalia yale ambayo yamejiri katika siku ya leo. Na kesho tuje kumalizia hadhara kubwa ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuungane katika kufuatilia faraja yangu katika vipindi mbalimbali ambavyo vinafuata. Naam, kama nilivyosema mwanzo, nipo katika viwanja vya Al Madrasat An-Amari Mbagala Sabasaba, na hapa nipo na mmoja kati ya vijana wa Al Madrasat An-Amari ambao wanapatikana hapa Sabasaba. Kwanza tutampa nafasi ya kujitambulisha, na baada ya hapo tutamuuliza mawili matatu kuhusiana na siku ya leo na namna gani wamejiandaa katika jambo hili. Ndugu, karibu. Asante sana. Kwa jina naitwa Mudhia Al Hassan, ni moja ya vijana wa Madrasa ya Mari Shadhiri. Tupo hapa kwa lengo la kufanya tamasha, ambalo tamasha hii linaazimia kabisa miaka 32 tangu madrasa hii ianzishwe, ambao mwanzilishi alikuwa ni mwanamama Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amrehemu popote alipo, maana mazuri yake ni haya ambayo tunaendeleza. Kama alivyosema Mtume, mtu anapoishi maisha mazuri ni bora kuishi maisha yale mazuri aliyoishi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha kila alichokianzisha mwalimu wetu mlezi Mwenyezi Mungu amrehemu Bi Aisha. Kwa hiyo karibuni sana. Inshallah, wewe ukiwa kama mmoja wa vijana wa Al Madrasat An-Amari wa hapa Mbagala, nimeona leo kuna zoezi kubwa la utoaji wa damu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchangia swala la utoaji wa damu. Nataka kujua sababu gani imepelekea wewe kuwa sehemu ya watu wa kuchangia hii? Sawa, vizuri. Kwanza napenda kuzungumza labda scope nzima ya tamasha letu. Hili tamasha letu limebebwa na kauli mbiu ya kuchangia damu kwa wenye uhitaji. Sisi wote ni ndugu. Tumeamua kuishi katika kwenye slogan hii kwa sababu kwenye jamii yetu iliyotuzunguka kuna watu wengi sana wenye uhitaji wa damu, na kuna wagonjwa, na kusaidia sio ndugu tu kumsaidia, hata mtu akiwa sio ndugu yako unapaswa kumsaidia mtu yote. Kwa hiyo tumeamua kufanya kongamano hili kwa lengo la kuchangia damu, ili damu hii iweze kusaidia wagonjwa ambao wapo mahospitali kwa wenye uhitaji wa damu. Kwa hivyo na sio uzoeza kuchangia damu tu hapa, kuna vitu tofauti ambavyo tumevifanya vya kitofauti kidogo ambavyo watu wamezoea kuviona kwa jamii yetu. Sisi kama Al Madrasat An-Amari tumeamua tufanye tamasha hili ambalo liwe kama ni funzo kwa wale ambao watapendezewa wayaendeleze, na kuna mambo mengi sana hapa. Kuna zoeza kuchangia damu, pia mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Stahiki Meya ndugu Abdalla Mtinika, kutakuwa na DTO wa kata hii ya Mbagala, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani atakuja kuzungumzia usalama barabarani, inabidi wananchi wajue hayo. Kutakuwa na wapo Amana Benki hapa, watazungumzia umuhimu wa kufungua akaunti na kutunza pesa kwa njia salama, kwa sababu kwenye jamii kuna njia nyingi sana ambazo si salama za watu kuchukua mikopo na hata kutunza pesa. Kwa leo wapo tu Amana hapa, watatoa elimu ya kutosha kabisa katika jamii juu ya swala zima ya kutunza pesa kwa njia salama kabisa. Hivyo basi niwatake watu wote wa jamii wakaribie hapa, sio Waislamu, sio Wakristo, watu wote wanakaribishwa. Wewe kama kijana una jambo gani la kuambia vijana wenzako ambao wapo katika tasnia mbalimbali, katika makundi mbalimbali, kuhusiana na jambo kama hili la uchangiaji wa damu? Sawa, kwanza kabisa naitoa wito kwa vijana wenzangu wasiogope, sababu uzuri damu ni jambo la muhimu sana kwa mwanadamu, na wenye uhitaji ni wengi sana mahospitali. Kwa natoa wito kwa vijana wenzangu waje kwa wingi, wasiogope, waje watoe damu, tusaidie watu wenye uhitaji. Mimi mwenyewe nimekuwa mfano bora kuigwa, nimeanza kabisa hapa na kutoa damu, nishatoa damu tayari. Kwa hiyo naasisitiza vijana zangu pia nao waje waweze kutoa damu ili tuweze kuwasaidia watu wenye uhitaji. Na pia natoa wito madrasa ambazo tulizoshabiana karibu wakaribie, waje kutuunga mkono. Na pia si vibaya kuiga jambo zuri, jambo zuri napaswa kuiga. Sisi tumeanzisha hivi, pia tunawashauri madrasa wenzetu pia nao waje na pia waanzishe masuala kama haya ili
kuweka Uislamu au kuambia kuwapa lengo la Uislamu kwamba ndio maisha ambayo tunayoishi ndio Uislamu. Kwa hiyo kilichobaki tufuate alotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata mtume wetu Muhammad anatushauri katika hili. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana wenzangu wasiogope, waje watoe damu tuweze kusaidia watu wenye uhitaji. Mimi ni kushukuru kwa yale ambayo umeyasema na nikutakia kila la kheri. Naam, tupo katika viwanja hivi vya Almadrasa Tamali Mbagala, kama tulivyomsikia mmoja vijana wa Almadrasa Tamali kwa kile ambacho amekizungumza. Basi twende tukakutane na watu wengine nao waweze kuzungumza mali matatu, tujue nini kinatakiwa kifanyike katika maeneo kama haya inshallah. Naam, bado tupo katika viwanja hivi vya Almadrasa Tamali Mbagala. Na hapa tuko na mmoja kijana ambaye yeye ni mmoja kati ya vijana wa madrasa hii, naye amemaliza zoezi lake hapa la uchangiwaji wa damu. Kwa hiyo kwanza atajitambulisha na baada ya pale tutamuuliza maswali mawili ama matatu kwa ajili ya tukio la leo, namna gani yeye amelichukua. Karibu. Asante. Kwa majina naitwa Ibrahim Sadiki Ali, mimi ni mwanafunzi wa madrasa ya Ammar. Naam. Ibrahim Sadik Ali ni mwanafunzi wa madrasa ya Ammar. Tumeona muda si mrefu sana umekuwa mmoja katika watu ambao wamechangia damu. Tunataka tujue sababu iliyopelekea wewe kujitoa katika jambo hili ni nini hasa? Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza zoezi salama. Ya kikubwa ni imani kwamba ni kuna watu wengi wenye uhitaji wa hiki kitu. Sasa sisi tukiwa kama madrasa ya Ammar, taasisi ya madrasa, tumevutiwa sana na swala hili na ndio maana tumeamua kufanya kitu hiki kwa ajili ya wale wenye uhitaji. Naam. Lakini mwanzo tuliona kidogo kama ulikuwa na wasiwasi na swala la utoaji wa damu na nini. Shida kubwa ni nini ilikuwa? Shida kubwa kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo unajua kitu ambacho kinakuwa ni siku yako ya kwanza, lazima kidogo hofu inakuwepo. Ni hivyo tu. Na baada ya kutoa sasa hivi unaonaje katika mwili wako, unajisikiaje yani? Baada ya kutoa najisikia vizuri sana. Pia nashukuru hapa nimepata juisi na biskuti bwana. Inshallah amepata juisi na biskuti. Inshallah. Huo ni alikuwa Ibrahim Sadik Ali ambaye yeye tayari ameshamaliza na yuko kwenye mapumziko. Lakini pembeni yangu mkono wa kulia yuko shangazi yangu naye ambaye ndio anaelekea katika zoezi hilo la utoaji wa damu. Naye kwanza tumuulize jina lake na tutamuuliza moja mbili tatu naye aweze kutujibu inshallah. Shangazi, watu wanataka kufahamu kwanza jina lako ni nani? Asante sana. Kwa majina naitwa Shani Kasim Mamba. Shani Mamba. Shani Kasim Mamba au Ukti Shani. Mimi kwanza kabla sijaenda nataka nijue neno hili jina la Mamba limetokana na nini? Sisi Mamba watu wa Ndengereko wa Rufiji. Kwa hiyo kule kwetu Mamba wanakula kula sana watu. Kwa hiyo ndo mtu ukiwa mkali mkali lazima uitwe Mamba. Kwa hiyo mimi babu yangu alikuwa mkali mkali kidogo, ndo Mamba anaitwa. Sawa. Tuko na Ukti Mamba katika ukoko watu wa Rufiji. Kuna zoezi leo katika madrasa ya Ammar ambayo umekuja hapa lina uchangiaji wa damu. Wewe kama mmoja wa wazazi na ni mmoja kati ya watu ambao umehudhuria katika jambo hili, kuna sababu gani iliyokufanya hasa uweze kuja kuhudhuria sehemu kama hii na kuwa mmoja katika wachangiaji? Sawa sawa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa na kuwa na moyo wa kutoa kitu kama hichi. Mimi ni kama mlezi, ni mama. Kama mnavyofahamu mama ni mlezi. Na mama ndio kila kitu tofauti na baba. Kwa hiyo mimi ni mlezi wa madrasa hii ya Ammar. Kwa hiyo lazima nionyeshe mfano. Kwa hiyo ndio maana nimejitolea kutoa damu hii. Na ninajua kutoa damu ni moja ya ibada kwa sababu nitawasaidia watu ambao waliopata matatizo. Kwa hiyo Allah atanilipa. Inshallah. Hili zoezi mara nyingi sehemu nyingi zinakuwa zina changamoto sana katika kualika watu kama hivi kuja kwa wingi kuja kuchangia. Wewe kama mlezi wa hii madrasa ya Ammar, ulifikia nini au mikaaje, mlikubaliana vipi mpaka kukusanya watu kuja kuchangia damu katika siku ya leo? Jambo gani ambalo mlikuwa mnalitumia katika kuhakikisha watu wanafika eneo hili? Tulikuwa tunahamasisha tu kwamba kwanza tulikuwa tunatoa kama dawa, kuwaambia kwamba jamani, kutoa damu ni moja ya ibada, na vile vile sisi tuwe na huruma, binadamu tupendane, kwa sababu mtu anaweza akapata ajali ya pikipiki ya ghafla. Kwa hiyo damu yako umetoa akitiliwa yule mtu, umeokoa maisha pale ya mwanadamu. Kwa hiyo jamani, shime aleikum, tuje tutoe damu ili nini? Tuwasaidie wenzetu na tujisaidie na sisi wenyewe, na si wenyewe hatujui tunaweza tukapata matatizo wakati wowote. Damu hizi ndio zitakazo tusaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunawahamasisha hivyo
na wengi wamekubali na wameitikia, wamekuja kwa wingi, tunashukuru. Inshallah, tupo katika viwanja hivi vya Al-Madrasa Tamari, bado tupo katika zoezi hili la uchangiaji wa damu, na kama tulivyomsikia hapa mlezi wa madrasa hii naye ametoa mawili matatu, naye ni mmoja sehemu ambaye anakuja kuchangia muda si mrefu. Kwa hiyo tuendelee na watu wengine, tujue na wao mawazo yao, nini ambacho wanakusudia inshallah.